So I don't want to get to be dragged into those unnecessary wrangling. My interest is to see this county united and developing. When we all came together, we felt the need we felt was one of bringing the county together and ensuring that there's development. Ambayo nasikika na kila moja. Ugatuzi ulikuja Kenya kwa nini? Ndio wananchi wawe wanahusishwa katika mirandi ambayo yote inaanzishwa katika kila pembe. Kama watu wanalia maji hapa, kuja hapa wasikize. Fanya mkutano. Hapana kwenda kwa TV. Mimi na TV unaenda